inaokoa watu. Hiyo damu ilikuwa na magika inaokoa watu, lakini sio kuokoa watu, ikawa inaponya magonjwa. Mpigie Yesu makofi. Pale Isaya anatabiri miaka 700 ikapita. Biblia inasema kwamba alipotabiri kachukua miaka 700. Baada ya miaka 700 ndio Yesu anazaliwa. Sasa sikiliza uzazi wake. Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 35 inazungumza habari ya uzao wake. Ili unielewe vizuri sikilize. Inazungumza jinsi alivyozaliwa. Ndio maana anaitwa Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu alibeba umwili. Unajua tunaposema Yesu mwana wa Mungu, alafu Yesu ni Mungu, inawachanganya watu. Anaitwa mwana wa Mungu aliyehusika ni Mungu kuweka ujauzito kwa Bikira Mariamu. Mjenielewe vizuri. Nasema hivi, mwambie jirani yako msikilize ujumbe, mwambie msikilize ujumbe huu. Anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu hapo anatafsiriwa kwa lugha ya kibinadamu, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyehusika kuweka ujauzito, alafu ujauzito ulienda kwa mwanadamu. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu. Tunaamini Yesu alibeba mwili, alikuwa mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Ndio maana hakuna mtume wala nabii anaweza kusamehe, ni Yesu peke yake. Na anaweza kusamehe ni Mungu peke yake, si mtume wala nabii, ni Mungu peke yake. Ndio maana Yesu ameshika uhai wako, ana uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana jioni ya leo nimekuletea habari zake, umwamini hata kama una HIV, hata kama una kansa, hata kama umelogwa, hata kama umetupiwa majini, hata kama umetupiwa uchawi, umesema wewe